Ni kinara wa muungano wa Azimio la Umoja moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Busia ambaye amepokelewa vizuri sana katika mkutano ambao alikuwa anafanya leo hii katika uga huu wa Busia Stadium. Raila Odinga ameweza kuandamana na viongozi kadhaa akiwemo Martha Karua, Junet Mohamed, Peter Kenneth, vile vile na viongozi wengine kutoka muungano ule ama chama kile cha Jubilee akiwemo Jeremiah Kioni. Watu wamefurika kweli kweli, licha kwamba wengi walikuwa wanadhania na kuhoji kwamba Raila Odinga hangeweza kupata reception kama hii. Raila, huu utakuwa ni mkutano wake wa tano baada ya kuanza wale wa kwanza katika uga ule wa Kamkunji, akakuja Jacaranda, akaenda Kibra, baada ya Kibra akaenda Machakos, hapo jana alikuwa Kisumu na the former president Uhuru Kenyatta, na leo hii yupo hapa Busia. Na maandamano haya yake yanaendelea kuchukua mkondo mpya kila kunapokucha na kila kunapopambazuka. Wengine ulichukulia swala hili kama swala ambalo halina uzito wote, lakini hali halisi ni kwamba Rais William Samoei Ruto anaendelea kupata wakati mgumu kukabiliana na Raila Odinga, kwa sababu Raila Odinga yale mambo anawaambia wakenya wanahisi kwamba ni ya ukweli, kwa sababu kama swala la upandaji wa gharama ya maisha, vile vile kupanda kwa gas imepanda hivi majuzi, swala lingine ni kupanda kwa unga, ni tuhuma ambazo Raila Odinga amekuwa akitumu serikali ya Kenya kwanza kwamba haijaweza kutimiza zile ahadi ambazo iliwapa wakenya, kama vile kuweza kuangusha ama kuzusha bei ya bidhaa muhimu humu nchini.